yetu. Asante sana. County ya Busia tuko na mama women rep anaitwa Kipepeo, mwenyewe atawaambia. Asante sana. Kandui oe! Jana hai! Wamama mwa! Na wazeje? Mimi nimetoka hapa ti jirani. Wale wanabusia vizuri. Na nimekuja hapa kwa sababu nasikia njaa. Nilisikia hapa Bungoma muko na chakula, hamuna shida, mafuta bei iko chini, nyumba hata mlipi landlord. Hiyo ni ukweli? Munasikia njaa vile sisi tunasikia njaa? Maisha imekuwa ngumu vile maisha Busia imekuwa ngumu. Watoto wameenda shule wote kwa sababu muna karo ya shule. Kwa hivyo nimekuja kulia na nyinyi kwa sababu tuko na mtetezi wa wanyonge, tuko na mtu ambaye anaweza kutukombolea inchi. Badili ya Ruto na Gachagua kusaidia wananchi ili tuweze kuishi vizuri, wameenda kungangana kuchapana na majudges. Kwanza huyu Gachagua nitamnunulia Sindiria. Nimnunulia bra, sijua anavaa size 38. Avae aenda achapane na Esther Maina. Si amesema nataka kuchapana na Justice Esther Maina. Ambia Gachagua, shame on you. Leave the empowered girls alone. Ajaribu na ajaribu huko Busia atashanga. Atakimbia mpaka atashanga. Tunataka watu wa kutetea wananchi, sio kwenda kudiscourage. The judges are doing their job. Mimi nasema wawachwe wafanye kazi yao. Otherwise, hapa mimi ni jirani nitakuwa nakuja tu. Mtakuwa mnakumbuka hii sura. Aya, baherere mno. Asante sana. Tunataka tubakie Busia tu. Mheshimiwa, kuna mtu anaitisha namba yako hapo. Wasemwenye kholomu riene. Hey, wewe, punguza makali. Urudisha makucha ndani. Mheshimiwa Rafael Wanjala. Aya.